Kaunti ya Kajiado katika kijiji cha Isinet sasa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya serikali ya kaunti ya Kajiado kurejesha huduma za afya katika mojawapo ya kituo cha afya kilichokuwa kimesitisha huduma zake kwa muda wa mwaka mmoja. Ebu natupate taarifa hiyo ambayo inaletwa na Malon Alando. Kwa zaidi ya mwaka mmoja, kituo hicho cha afya ya umma kimekuwa kikiwahudumia wagonjwa wachache kutokana na ukosefu wa dawa. Jambo ambalo limewapelekea wagonjwa wengi kutafuta huduma za matibabu kutoka kwa hospitali zilizo mbali. Tumepitia hali ngumu kwa ajili ya madawa, lakini mwaka mzima mara ya mwisho kupata madawa hapa ya Isinet Center ni ilikuwa tarehe mwezi wa 8 mwaka jana. Wagonjwa wanapata matatizo akija hapa, anagombana na sisi kwa sababu ya kukosa dawa. Anatuambia hata afadhali hata mfunge muende manyumbani. Hata hivyo, wakazi hao wamepata afueni baada ya serikali ya kaunti ya Kajiado kurekebisha idara hiyo ya afya na kusambaza dawa za kutosha pamoja na kuajiri wafanyakazi wengine ili kuwasaidia wauguzi kurahisisha huduma kwa wagonjwa. Na leo kaunti wametutembelea, tumefurahi sana kwa sababu tumepata madawa, tumeshukuru, na bado tunasema waendelee kutusupport, kutuongezea, na wawe karibu na sisi kila wakati. Maafisa wa kliniki waliashiria kuwa wana matumaini kuwa hospitali hiyo itawapa wakazi huduma bora, huku wakiwaonya wauguzi kutojihusisha na kuuza dawa hizo. Tumekuja hapa tu kuona shughuli sahabi hapa na pia kuongea na wafanyakazi wetu wakuwe waadilifu. Hata tumezungumza tukawaambia hakuna mfanyakazi yeyote wa afya ataruhusiwa kufanya kazi hospitalini na kuendesha biashara za kibinafsi kama za chemist, na iwapo mtu atapatikana akifanya hivyo basi hatua zitachukuliwa. Mwakilishi wadi wa eneo hilo Timothy Segulu vilevile amepongeza hatua hiyo kwa sababu itarahisisha huduma za matibabu ya wagonjwa wanaoteseka. Kulikuwa na shortage sana ya madawa, lakini leo wametuletea kidogo ambayo itasaidia. Hospitali hii ni hospitali ambayo inasimamia population kubwa sana. Malon Alando, Look Up TV.